basi baada ya mheshimiwa rais ikakuwa lile gwaride ni wakati wa kuwa gwaride kumwomba idhini ili apate kuendelea na gwaride lake. Best recruit service number 212780 Elias Langat. Mheshimiwa anayokuja mbele yako una ulemavu wa kusikia. Mheshimiwa Rais, ni ishara ya heshima kwako. The best all-round recruit women, service number 213929, Janet Mokaya. Men, service number 216684. The best recruit in drills women, service number 2.